ODM. ODM. Kwa majina naitwa Ronald Ngeny. Mimi ni director wa Regional Coordinations. Na mkubwa wangu akiwa hapa karibu na mimi, sisemi mingi, lakini baga niseme kidogo. Kwa sababu ya kitu kimoja. Wakati wa kampeni ya yule mheshimiwa, ilikuwa kampeni ya risasi. Paka Kingi mwenyewe akaepa kidogo. Sasa nikiona Kingi akiongea kuongea vibaya bila baba nashtuka. Kwa hivyo nyinyi mkienda jumani, chenga chama. My president ni Raila Amolo Odinga. Mimi mwenyewe najua alishinda uongozi. Nilienda Kilifi 1996. Samani when I was very young, nikiwa kwa wakati tulianza ubinzani paka wa leo. Sasa mimi nataka niambie nyinyi, msije mkarudi nyuma, msije mkafanya nini. Sasa tukiwa hapa tuko na kiongozi mwisho, unajua huyu yako kwa uongozi saa hii, vile alikuwa naongea kule Rift Valley, alikuwa naongea sana juu ya Mau. Mau, Mau, baka wakale walikuwa nasema Mau, Mau. Lakini sahi wakale wamefukuzwa kutoka Mau na yeye amenyamaza kama mutungi. Asemi anything, yeye mwenyewe watu wamefukuzwa wakati wa serikali yake. Mwisho sasa ni kotini. Baba, kama sio baba kuunda hii katiba 2010, sijui hata mimi ningekuwa ni manyanganyo wa bibi. Vile mnavyojua saa hii kotini saa hii ndio watatusaidia. Kwa hivyo mimi ninasema ya kwamba kule Bomet saa hii wakale saa hii wanalia sana. Baba, wanakukaribisha kule. Mwisho ya Kenya sasa 2027. 2027, mimi ndani ya roho yangu nitakupa na baba. Asanteni sana. Asante sana. Wa mwisho msichoke, si tulisema ni sherehe ya siku nzima. Wa mwisho tunamuita mbunge wa Nyando kule.